Naomba tukaweze kuketi chini na naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Jumapili hii ya leo ikiwa ni Jumapili ya baraka, na najua ya kwamba kila jambo inafanyika kwa kusudi la Mungu. Naomba tu ufungue kwenye Biblia yako, kwa maana nataka tukabarikiwe. Mafundisho ya kwanza imekuwa ya baraka katika jina la Yesu. Wangapi wamebarikiwa asubuhi? Naomba niona kwa mkono. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Siku nyingine tena, naamini ya kwamba Bwana ataandaa mambo yaliyo mazuri na itakuwa ya baraka. Amen. Na najua kwamba kila kitu kinafanyika kwa ukuu wa Mungu. Na naamini ya kwamba sehemu ya Mungu inafanyika katika utatu wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Naomba wenye mmekaa karibu na kamera hapa, sitahitaji kutembea tembea movement yoyote. Na itakuwa baraka. Matendo ya Mitume na pia sauti zenu sitahitaji kuzisikia. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wake ni wa 11. Na naamini ya kwamba kwangu hiyo uchumbe imekuwa ni ya baraka. Maana nimejaribu kila wakati mpendwa, kila uchumbe ambaye ninaupiria mtu, huwa naomba kwanza uwe umenibariki mimi mwenyewe. Maana siwezi nikakuletea kitu kibaya. Nalete chama ambayo najua kwamba ni la baraka na ni la kuinua hata maisha manataa. Mtu wa Mungu sema amen. Amen. Miaka 2000 na kitu iliyopita, Yesu alipokuwa hapa duniani, alileta habari njema. Na akawa ananena na watu wa Mungu. Na akaonyesha njia. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Wewe unanitazama na pia wewe ambao uko hapa kanisani. Ni kwamba sio watu wote ambao watasikiliza uchumbe. Leo hii nimekuwa nikifuatilia kilimo moja. Yaani Mungu ataweza tumia mtu yoyote akakuletea habari kukuokoa. Lakini ukikuwa na moyo ambaye unakuwa na roho ya madharau. Kuna wakati nilikwambia kuhusu hii spirit ya madharau ni mbaya sana. Ukaangalia huyu mtu vile amefaa, vile anakula na vile anatembea na vile anaishi, ukasema hata huyu ataniambia nini? Wakati mwingine utakuja kuingia kwa shida. Nimeangalia hiyo kilipu. Chama moja alikuwa anasafiri. Akiwa anasafiri kwenye safari yake, akafika njiani, ikapatikana kwamba gari limekwama. Na hii gari likiwa linakwama, wakawa wamekata mti, umeanguka kwa barabara. Mwenda wazimu akawa anatokezea msituni. Akakuja akamwambia kwamba asiende mahali popote. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwenda simu anamwambia usiende mbele. Ninajua wewe kichwa chako ni kikumu kwa sababu uko na pesa, kwa sababu uko na kila kitu. Usiende mbele. Lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa kutaka kusikia. Kumbe mbele wale waliokuwa kienda mbele walikuwa wanawawa. Lakini Mungu akawa ametuma mwenda wa simu amwambia asiende, lakini huyu jamaa hakusikia. Akaenda na mshaka akafanya nini? Akakufa. Naomba uwe mtu wa kusikiliza habari zozote senye unaletewa. Kwa mtu wa kuelewa inakuwa namna gani? Watu wengi injili hata ilipoanza kuhubiriwa walionywa. Mungu alituma watumishi wa Mungu wakacha mbele yao, wakasimama wakawaonya, lakini hawakusikia. Sema amen. Amen. Wacha nisome neno la Mungu kwa sababu ya mtazamaji pia akaweza kuchua kitabu ni gani. Matendo ya Mitume 19 kuanzia penyewe. Biblia inasema hivi. Wacha tuanzie mstari wa 11. Maandiko yanasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo ziliwatoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wenye kupunga pepo wakacharibu na kutaja jina la Bwana juu ya hao waliopakawa na pepo wachafu wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. 14. Waliokuwa wana wa sapa wa mtu mmoja anaitwa Sekewa Myahudi, kuhani mkuu, walifanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Hebu ulizako jirani, wewe ni nani? Ninyi ni nani? Nataka ulize jirani yako kwa sauti. Wewe ni nani? Ama nyinyi ni nani? Wapendwa, tukiwa katika ulimwengu wa kiroho,
Tunakiri na mapepo, falme za kusimu. Mapepo yanafanya kazi. Huyu ni mtumishi wa Mungu alipokuwa kwenye maombi, akaendelea kualika uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kanisa tunafaa kuomba. Wewe ukiitwa Mkristo, tafuta uso wa Mungu. Paulo akiwa katika kuomba, Biblia inasema Mungu aliongeza. Aliongeza upako. Anointing ikaendelea kusonga. Siku baada ya nyingine. Amen. Hii inamaanisha Mkristo unapokuwa kanisani, imani ambayo umekuja nayo leo, usirejee na hiyo imani Sunday. Jumapili unafaa kuwa umepika hatua nyingine. Mungu amekuongeza kwa kiwango kingine. Mungu amekuinua kwa kiwango kingine. Angalia mapepo vile inateza watu. Mapepo yalikuwa yameteza, kuna jamaa hapa anaumia. Na maandiki nasema kwamba walipokuwa wakienda kufukuza hiyo mapepo yalikuwa magari. Kwa hivyo tukiingia katika ufalme wa mapepo, nataka ujue ya kwamba ufalme wa mapepo sio ufalme wa kawaida. Mtu wa Mungu sema amen. Amen. Shetani wanafanya kazi mpendwa. Shetani wanasimama kwa watu. Shetani wanateza maisha ya watu. Shetani wanaangaisha watu maisha yao. Lakini kwa wale ambao wanaomba na wakachua Mungu ambaye anaishi, Mungu anawakomboa. Hawa wanawasekewa. Walikuwa wanasikianga tu pastor anaomba. Walikuwa wanasikia tu pastor anakemeanga mapepo. Nao wakaenda kucharibu. Lakini walienda kucharibu mahali papaya. Amen. Amen. Sema amen. Amen. Tukiingia deliverance hapa, watu wengi tu ni waoka. Sema amen. Amen. Epo angalia yako jirani, muulize mapepo watu ngapi. Amekwambia nini? Mapepo inaishi kwa watu. Wache waanguke hapa chini ndio mtasikia story. Halo? Wacha Yesu akamata mtu na akamata falme za mapepo. Hawa watu, yani hata mapepo yanajua Yesu. Mapepo yanajua watumishi wa Mungu wenye wanaomba kwa roho na ukweli, yanajua. Mapepo yanajua wenye wanaomba kwa uongo, yanajua. Mapepo yanajua mwenye yako na imani fukufuku. Mapepo yanajua. Yanajua vizuri za. Imani yako kama iko sawa, mapepo yanajua. Ndiposa mnenaji wa kwanza ametuambia hapa. Akasema kwamba mtu ambaye ako kiroho, akiwa katika ulimwengu wa kiroho, akishika tu imaiki, unaanza kuhisi tuanze maombi. Maana sio mtu wa kawaida. Ndio mara kwa mara nimesema ukiingia kwa nyumba ya Mungu, anza kwanza kujitengeneza maisha yako. Jitengeneze maisha yako. Jitengeneze maisha yako. Uambie Mungu ya kwamba simama na maisha yangu. Wapendwa, shida kama ni shida, ziko. Kama ni matatizo yako, lakini hizi shida zinaondoka namna gani? Hapo ndipo tulipewa changamoto ya kwamba iwapo watu walioitwa kwa jina langu, tumeitwa kwa jina la Yesu, Mkristo ambaye ameokoka ameitwa kwa sababu ya Yesu, wawe ni Mkristo, kwa hiyo jina wakinyenyekea na kunitii, watakula mema ya nchi. Mpendwa, hautawaingangana, kwa sababu Yesu akiingia upande wako anaanza kukufungulia milango, anaanza kukufungulia milango. Ile vitu vilikuwa vimekukataa vinaanza kukufuata katika jina la Yesu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu leo, tunataka tuambie Baba wa mbinguni afungue milango katika maisha yako. Ile vitu vilikuwa vimekataa katika jina la Yesu vianze kukufuata. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekukataa, Mungu afungue milango kianze kukufuata katika jina la Yesu Kristo. Naomba maisha yako wiki hii Mungu akayashukulikie. Mahali ambapo unaona yamekufinya kwa kona, Mungu aanze kukushukulikia katika jina la Yesu. Sitawahi sahau kukuambia hiki. Na narudia tena. Nikiingia hapa, mama huyu Martha ni shahidi. Niliingia kwa maombi, nilizunguka milima, nikiambia Mungu nipikanie. Watu waliongea kila kitu, kila aina ya kitu. Nikiwa chairosi nini mchasahau. Huyu mama alikuwa anaenda kibarua. Alimia watu mashamba. Apate korokoro, alete tukule kwa nyumba. Watu wakasema, nakumbuka, wakasema, sasa huyu ni pastor kani?
mwenye bibi yake anasunguka sunguka kwa mashamba akilima ndio wakule. Lakini Yesu ni Bwana. Mimi nilikuwa kwa maombi nikiambia Mungu, hali hii uiondoe. Hali hii iondoe. Hali hii iondoe. Na Mungu alichipu. Mungu alichipu. Sema amen. Amen. Sasa mimi mwenye nilikuwa nalilia Mungu aondoe hiyo hali, aliondoa. Na wenye walikuwa wakisema kwamba eti mke wa pasta pata kwa mateso. Maana wachekundua siri. Siri ni Yesu. Ambi yako chirani, siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Shida sote Yesu anaondoa. Usiwahi kaa chini ukisema kwamba hii hali haitaondoka. Hii mateso haitaondoka. Na nipoza chuzi nikawa naongea na watu yangu ya nyumbani. Nikaambia watu, tuko na shida moja duniani. Mtu aombi, haambii Mungu ambariki. Lakini mimi naomba, naambia Mungu anibariki. Senye Mungu ananibariki, anasema huyu mtu wako kwa machimu. Omba tu Mungu wako. Huyu mama kama natoa mfano kama mama Mary huyu. Akingangana. Anangangana. Anangangana kimaisha. Leo hii Mungu akikucha ashuke, abariki huyu mama. Wanaanza kusema ni mashetani. Mpaka nilisema kwa benchi. Nikaambia watu yangu ya ukoo yangu. Nikawaambia, sema amen. Amen. Ninakuombea ikiwezekana Mungu akusaidie kabla sijaanza kuchenga korofa yenye Mungu ananiandalia ukufe mapema, kwa sababu hakuna haja ukufe wakati mimi nimebarikiwa vitu vyangu naanza kuchenga alafu useme nimekutoa sadaka. Kufa mapema, usiniletee kisirani. Amen. Ukufe mapema ili usiseme nimekutoa sadaka, kwa maana nikibarikiwa kifo yako inakuja unasema kwamba nimekutoa sadaka. Sasa enda mapema. Inua mkono sema amen. Amen. Pande hizo zilizo sana. Tunapita kwenye changamoto mpendwa. Watu wanahangaika wanaomba. Usiku mzima mvua inatunyeshea mpaka unashindwa useme nini. Ukiangalia mbele na nyuma hakuna, lakini unaambia Yesu, shuka leo hii ukatembee. Yaani hata leo hii mimi nashangaa. Nashangaa kwa yale mambo Mungu aliniambia. Nimeanza kuyaona kwa macho. Maana Mungu atangani. Mungu akisema ndio nitakubariki, ukweli atakubariki. Kwa hiyo wewe usichoke, wewe omba. Lakini Kenya nakuomba mtoto wa Mungu, funga masikio. Hapana sikiliza watu wanasema nini. Hapana sikiliza hawa maadui wanakupangia njama kali. Wewe endelea mbele na Mungu wako. Na watakupata kwenye baraka zako. Umeketi chini, ukiwa unakula ukikunywa, na wakiwa wanashangaa. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angalia hii poma, huyu mtoto alikuwa amepakawa. Shita ilikuwa imewaingilia. Yaani wametembea kila aina ya waombaji, wa mshumaa, wa kuruka, wa kupika nduru kama kondoo, wote waliingia kwa hiyo poma. Lakini shita pale. Lakini watumishi wa Mungu walipokuja mahali pale, Paulo alipokanyaka mahali pale, uponyaji ukapatikana. Wakati uponyaji pia inapatikana, si tushaombea, mimi nishaombea watu wengi sana. Wacha niwaambie ukweli. Mali ambapo sifanyi utume je Mungu ameniita. Nawaambianga tu kweli. Ni hapa tu Busia. Kwa sababu vita mapepo nika hapa kwenye Busia inahitaji ujipange. Watu watakutukana, watakuita kila aina ya majina. Sema amen. Amen. Na ndio hapo mimi nawaambia Pastor Muyale wenye mko na yeye hapa sio mwenye wako tukana. Yeah, no, nawaambia tu kweli. Senyo utakuja hata kwa hiyo kanisa mama Mashauri. Ukikuja huko utaruka, lakini utakuja na story. Wewe tu sio mtu mwingine. Na nakupeleka. Utakuja na story. Alafu mwingine atakuja aseme, na mbona hasa pastor atusaidiangi maombi? Sasa kama mmeitwa Jumatano, hamuonekani. Mmeitwa wakati fulani, hamuonekani. Hey, sema amen. Amen. Ndio mkono sema amen. Amen. Ha! Mwanadamu. Na ndipoza niko na program kwa reti. Nimesungumusa tu kuhusu mwanadamu na tabia zake. Mwanadamu hawezi choka. Hawezi. Kila saa atakutafutia visababu ambavyo havieleweki. Lakini wenye tumeitwa na Mungu tunasonga mbele. Ambia hapo jirani songa mbele tu. Songa mbele. Mwambie tu jirani songa mbele tu. Songa mbele. Maana kuna mambo Mungu anakuandalia. Mimi nikiongea hii kitu niliongea kwa huruma. Martha huyu ni shahidi. Kwa wale watu pengine ni huyu peke yake. Unless pengine siku hii hakukua kanisa. Lakini nilimwambia kanisa hili letu litaenda na litakuwa opposite na ofisi ya serikali. Tutakuwa ofisi kana. Na zaidi tukiongea, sijua hata kama tulikuwa, mpaka wanaona hii mtu kichwa ni mbaya.
Kweli. Najua Mungu akizungumza kitu, anaongeanga vitu vyenye watu hawezi eleweka. Amen. Mnakumbuka nikiwaambia kanisa hili naenda kwa reti? Na litakuwa linaenda paka kwa TV. Saa hii, kumbuka saa hii tuko na online TV yetu hapa. One Voice TV Kenya. Yetu. Sio ya mtu. Amen. Na kama hujui enda kwa YouTube, search One Voice TV. Uone kama upati mahubiri yenye mnapata hapa. Yenye yako hapa kanisa kama hakuna huko. Amen. Sema amen. Amen. Kama ni reto tunahubiri bila kuchoka. TV wameniita karibu saba. Last month nikawa nimeitwa KPC, nikienda KCB, nataka niende K24, niende NTV, niende Citizen. Mimi nikasema sina nafasi kwa sababu kana ukienda kwa hizo station zote, TV zote, unafaa uwe umejipanga. Kwanza kwa mfuko uwe sawa sawa. Amen. Yaani ukisha toka kwa interview, mwenye amekufanyia interview, umwachie yake 1000. Ndio siku nyingine ukitoka ataendelea kutangaza church. Sema amen. Hello? Hello. Sema amen. Amen. Lakini kwa sababu ya nini? Ya maombi wapendwa. Maombi. Maombi yako haijalishi unaomba namna gani. Hata kama unaomba mipaya, hata kama unaomba ieleweki, lakini Mungu ni mwaminifu. Inua mkono sema amen. Amen. Hebu kuja ukiondoe. Hello? Hello. Inua tu mkono sema haleluya. Amen.